Well, commuters services in various areas of Kiambu County, including Limuru Town, have been affected by the ongoing protest in Nairobi City. Likana Sacco Chairman Kiongo Karinge said most of the passengers are afraid of potential violence from the protest. Drivers are wary of potential damage to their vehicles by protesters. They have called upon Azimio Coalition leader Raila Odinga and President William Ruto to solve their differences to avoid more losses. Magari mengi yamelala sababu hakuna wasafiri, barabara ziko sawa lakini hakuna watu wa kusafiri. Kwa hivyo magari imelala pande ya Limuru na pande ya Nairobi. Hata pande zingine za Nakuru hakuna wasafiri. Ni wachache sana. Wana hofu kutakuwa na furugu, kwa hivyo hawapendei. Kwa hivyo maandamano yanaathiri kibiashara sana. Wasiathiri biashara za watu, wasiathiri maisha ya watu, sababu kuandamana hata kama ni suruhu, sio suruhu ya mwisho, kuna njia zingine zinazoathiri biashara za wananchi wa kawaida. Magari imesimama, hatuna nini. Hiyo maandamano hatuungi mkono juu. Kwa ni maandamano itasaidia namna gani? Sisi tuko na njaa. Hata abiria hakuna. Sisi na sisi hapa hakuna kubeba customer, hakuna customer client. Kariza mazatu sinatuletea customer kutoka Nairobi sahi hatuwapati.